Welcome in our best mission now. Ishi mziki, penda mziki, support mziki, asa zile zinazovuma tukianzia hapa nyumbani Uvira. Langu jina ni TB, herufi ya pili alfabeti, ukianza pia Bernard Kasanganjo hujakosea. Mpendwa msikilizaji, kipindi hiki unakipata kwenye masafa 101 mkato 3 FM radio na television Lukula. Hapa tupo mjini Uvira, kati hapa. Lakini leo mpendwa msikilizaji, nitakuwa na mwaliko wangu rasmi katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kusupport vipaji vya nyumbani, pia tukiendelea kujia na mziki wa nyumbani zile zinazovuma tukianzia hapa nyumbani Uvira. Nipo na mwaliko wangu ambaye ni special maarufu sana katika kipindi hiki, ishi mziki, burudani pia zile zinazovuma, ndio bwana mtekeshaji nguli Kitwera ya Mungu. He bwana, kwanza karibu ndani ya jumba kubwa Radio na Television Lukula. Nashukuru sana kwanza kwa mwaliko wako kuniita hapa. En fait watu washa sikia sauti naongea kwa radio, ni sauti gani vile? Ni kwanza watu wote wa Uvira wanajua. Ya, eba nae, kipindi chetu hiki ndiyo kinaendelea kusapoti jukwaa la vipaji hapa tupo. Katika lengo kubwa ya baraza la filamu na vipaji, hii moja tu nipata kwenye anwani malengo kubwa ya radio na television Lukula, ambao ni sapoti kubwa kwa jamii ya Uvira pia dunia yote nzima. Na siku ya leo mpendwa msikilizaji, acha tujue mengi zaidi, bwana Kitwera anataka kutujuza nini? Nashukuru sana papa journaliste, nilikuwa nasema juu ya population yote ya Uvira. Tuseme pourquoi pas Sud Kivu, Nord Kivu, Congo mzima yote, kama juste tuko tunatangaza sasa komedia yetu ya nyumbani, hasa tuseme komedia ya Sud Kivu, Nord Kivu, kuibeba sasa kimataifa, kuibeba manake mu kategoria East Africa, pourquoi pas Afrika mzima, pourquoi pas dunia mzima. Kweli tulishaanza pambana na sasa hivi tuko chini ya uongozi ya BB News. BB News TV, hata ukiandika ku page yao ya YouTube ukiandika tu B2 na news ya Miniskire yenye iko mu Kiingereza BB News, utapata na utaona kazi ambazo zilikuwa kuzifanya Burundi, na sasa hivi haiko tu zile kazi, na tulishafanya ma event zingine. Tulifanya event Kinama kubali, inaitwa inaitwa nani, Nueva Vista, ndio unasikia baba Burundi hapo bwana, Burundi pale. Ya mwanangu, sitaki kunificha, acha mimi niambie tu moja kwa moja, BB News kwako wewe, mkataba ambao umeisaini ni kwa lengo gani kwanza? Na nje hapo kujua malengo ya mkataba ambao umeisaini na BB News, sijui ni kiwango gani ambao wamekulipa mpaka kuitika mwanangu kuachana na mji wa Uvira kuelekea mpaka huko nchi jirani Burundi, Bujumbura. Nashukuru. BB News iko na shirikiana na kampuni inaitwa Agentecas, ni kampuni ambayo inatengeneza maproduit, bako na maji wanaita Tefi, bako na tangawizi Tefi, banafanya mabunga, banatengeneza mabunga. Ujiste kama unataka hata kurangua vile vitu, unaweza kunipigia kwa telefoni yangu, baka kupatia kubei rahisi. Bila shaka. Mwanangu, tukiachana na hiyo, kwa sasa hivi level yako ambayo imepanda nje kidogo, sijui upande wako wewe unaweza kuwa na somo gani ya kuwapa wenzako wenye vipaji, sijui waimba muziki, wachekeshaji kama wewe au wafanya filamu kama wewe, mpaka ufikie hapo, picha gani ambayo unaweza kuwapatia kama somo ili wao nao angalau kesho wabadili mfumo na wakafikie hapa? Bo, ile iko question mzuri sana. En fait, mi question nani shauri kama naweza patia watu yote biko nanisikiliza size, ba jeune artiste, ba comédien sa vie ba slammer, ba poète, ba basani ya muziki, kusema kama si peke ndio tulikuwa tunaharibisha sana yetu hapa kunyumba, kusema kama uko na grupe cinematographique yako, wewe kiongozi unaweza tongoza msanii wako, unaona na unaingiza ideolojia mubaye mubicho ya nani ya wazazi, kicho wanaweza sema vile ni kuharibishana sana. Tuibane sasa vile kazi, yani sana ni kazi. Jua nakwambia masomo ni kazi kama inaleta franga, nayo ni kazi vile, ifo kusoma kwanza. Lakini pia na sana, kama unaweza sio ukoro ushindwe na masomo, lakini unaweza kufanya sana na ukajipatia riziki yako ya maisha. Sasa hivi ninaanza pokia fundi mwa, nilisoma kule lakini iko kazi ya masomo ndio nilifanya, lakini ili niongeza ujuzi ya kukua na ile hekima na kufanya kazi ya sinema sawa vile kazi. Bajeni yote mko nisikilize, bajeni artiste, tubane are yako nyo na kama sero na tara yako nyo nafanyaka, ibane sawa vile ni kazi na upambane kwa bidii, kesho riziki yako itafika. Sasa vile si riziki yetu ilifika, mara yake niliona Yesu na miguu. Ya asante kabisa bwana. Wewe kama umeishi paradiso sasa hivi. Ya huko tuko barazani bwana kwenye jukwaa la vipaji, kwenye kitengo kikubwa cha baraza la